kila mtu hawezi akaja kama Baba hajafanya nini? Hajamvuta. Umeokoka kwa sababu ulivutwa. Umeokoka, nasema tena, kwa sababu ulifanya nini? Nilivutwa. Na aliyekuvuta ni Mungu. Ndio maana umeokoka. Haukuja kwa nguvu zako, haukuja kwa uweza wako. Sasa kinachotakiwa kwako ni kuheshimu nguvu ya Mungu iliyokuvuta. Amen. Unapoishi maisha ya dunia, maana yake hauheshimu wito ambao ulikuita kwenye uokovu, hauheshimu wito ambao ulikutoa kwenye maisha ya dhambi. Amen. Yoyote aliokoka anatakiwa ayaishi maisha ambayo ni matakatifu, kwa sababu yupo aliyemvuta, na huyo aliyemvuta yeye anaitwa mtakatifu. Amen. Kuna mahali anasema umejivika utakatifu kama vazi. Kwa Mungu kwa asili ni mtakatifu. Na watu wake waliokoka kwa asili wanapaswa kuwa na asili ya utakatifu. Amen. Asili ya utakatifu ikikosekana, ndipo matatizo yanapoanzia kanisani. Ndipo matatizo yanapoanza kwa mtu aliyeokoka. Hatuwezi tukaugua sawa sawa na vile ambavyo wanaugua wapagani. Haiwezekani. Mtu aliyeokoka kurogwa, hilo haiwezekani. Ukiona hivyo vinatokea, maana yake tumepoteza asili alionayo Mungu ambayo ni utakatifu. Dhambi ni mlango wa vitu vichafu kuingia kwenye maisha yako. Vichafu vinaweza vikaingia kwenye uchumi, vichafu vinaweza vikaingia kwenye afya, vichafu vinaweza vikaingia kwenye amani ya ndoa, vichafu vinaweza vikaingia kwenye elimu ya watoto. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza ile asili ya Mungu ambayo ni utakatifu. Amen. Kama kuna kitu cha kutunza kwenye maisha yangu na maisha yako, ni kuhakikisha kwamba vile Mungu alivyotuhesabia haki tulipokuwa tunaokoka, alivyotutakasa, ni wewe kuutunza utakaso ambao ni utakatifu. Amen. Maisha ya uokovu, nataka nikwambie, ni kujilinda. Hapa duniani vizuri ni vingi, vipo. Narudia tena, vizuri vipo. Na nisikia watu wa Mungu, Amen. vya kutamanisha vipo. Amen. Wanaume wazuri kuliko mume wako wapo. Wanawake wazuri kuliko mke wako wapo. Ni wewe umeamua kutembea na Mungu. Biblia inasema utaua ni pamoja na kuridhika. Amina. Una mume wako, ridhika. Amen. Una mke wako, ridhika. Bwana hajakupa, tulia mpaka Bwana akupe. Amen. Na nisikia tu Mungu. Amen. Maisha ya kuhangaika hauwezi ukasikia raha ya uokovu. Raha ya uokovu ipo kwenye utulivu tu. Amen. Unaishi maisha matakatifu, unatembea na Mungu vizuri, unahakikisha hujaacha imani, unahakikisha kwamba sielewi nikuelezeje, lakini wengi wameuweka utakatifu kwenye kipengele kwamba wengine wanasema hamna shida, ile siku ya mwisho sinaweza nikatubu tu nikaingia mbinguni. Lakini duniani utateseka, utaonewa na nguvu za giza. Una uhakika gani kama utapata neema ya kutubu? Kuna watu wanakufa kwa ajali, kuna watu wanafia usingizini. Ndio hapa mfano, siku moja baba mmoja ambaye ameokoka alikuwa anaabudu mahali fulani. Kumbe alikuwa na tabia za siri, alikuwa na mwenendo wa siri. Siku moja akamchukua binti mdogo kwenda naye guest. Alipokuwa akiendelea na kile kitendo, akapata mshtuko wa moyo. Sawa moyo kaenda kasi. Moyo kaenda kasi. Wakati sijui nitumie lugha gani, wewe moyo kaenda kasi. Katika hatua za mwisho zile akakata roho. Baba aliye kanisani amefia juu ya kabinti kadogo, ameacha mke wake nyumbani. Yawezekana alikuwa anasema ile siku ya mwisho nitafanya nini? Nitatubu, siku ya kufa nitatubu. Acha kujidanganya. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usijidanganye. Amen. Kama utapata neema, ona ijua kweli. Usijidanganye. Amina. Tunza utakatifu wako. Yatunze maisha yako, kwa sababu aliyekuita, Biblia inasema ni mtakatifu na ametutenga. Nimekwambia utakatifu ni kutengwa. Wewe unatengwa kwa ajili ya kusudi. Na anasema aliyowachagua tangu asili, anasema akawahesabia haki. Kwa sababu alipowaita akawahesabia haki. Alipowahesabia haki akawatukuza. Amina. Maana yake akawainua. Amen.
Manake Mungu anapokuita yeye anakuwa anataka kuinue, ndio maana ya kukutukuza. Amen. Kwa uokovu sio kitu umekipata ili kiashushe maisha yako ya uchumi, kishushe maisha ya familia, kishushe maisha ya kiroho. Uokovu ni kitu umekipata ili wewe mtu wa Mungu uweze kubarikiwa. Amina. Uweze kuinuka kwenye uchumi, uinuke kwenye huduma, uinuke, watoto wako wainuke. Manake kila kitu kiwe safi, anasema akawatukuza. Amen. Kwa hiyo Mungu anapotuita kunakuwa na kusudi ambalo ameliona kwenye maisha yako ya kwamba unatakiwa ulifanye. Na hilo kusudi Mungu anataka ulitimize kwa uaminifu, anataka ulifanye kwa uaminifu. Amina. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 12 mstari 26, anasema mtu akinitumikia na anifuate. Sema mtu akinitumikia, mtu akinitumikia na anifuate. na anifuate. Kuna mambo mawili hapa, akinitumikia, si ndio? Amen. Na afanye nini? Na anifuate. Maana yake ni hivi, unaweza ukamtumikia Mungu lakini haujamfuata. Ndio maana yametenganishwa kwamba mtu akinitumikia na anifuate. Kuna mtu anaweza akafundisha neno, akahubiri injili lakini hajamfuata Kristo. Injili anahubiri ni ya kweli, haina tatizo. Na nisikia? Amen. Lugha anayoongea ni ya kweli, haina nini? Tatizo. Lakini maisha yake hayafanani na Kristo, ndio maana nasema hajamfuata. Tunamfuata Kristo kwa kuwa na tabia za Kristo. Amen. Tunamfuata Kristo kwa kuwa na mwenendo ule wa Kristo. Nitafutie ni wapi ambapo uliona wewe Yesu anaombea watu, sawa? Hapo anawaambia watu, haya sasa nawaombea, toeni hela. Uliona? Umewahi kuona? Hapana. Tunapomfuata Kristo, tamaa za dunia hii tunaachana nazo. Amen. Hauwi mtumishi wa faida, unakuwa ni mtumishi ambaye kuna wakati, ngoja niwaambie, Yesu alipata hasara. Hasara mojawapo aliyoipata, alipoteza maisha yake duniani. Hata kama alitukomboa, lakini kufa si ni hasara? Amen. Kuchomwa misumari, mikuki, mateso, si kwa sababu kuna jambo alilitarajia kwetu. Yeye anajitosheleza kwa sababu ni Mungu. Amina. Sasa ule mfano wake ndo anataka tuufuate, anataka tuuishi. Usiwe mtumishi wa mkate, na nielewa watu wa Mungu. Amen. Usiwe mtumishi wa kujitakia faida. Uwe ni mtumishi ambaye unajua kwamba nimeitwa na Bwana, na Bwana amenikabidhi jukumu hili, nilitimize na nilitende kwa uaminifu. Amen. Ukiwa mtu ambaye unataka faida na bahati mbaya, nilisema hapa Ijumaa, na bahati mbaya mtumishi tapeli anazaa watu matapeli. Unaina watumishi, unasikia leta sadaka ya ukombozi. Ipi inayopita damu ya Yesu? Ipi? Eti sadaka ya ukombozi ni sadaka gani inayopita damu ya Yesu? Sadaka ya ukombozi ni damu ya Yesu tu. Sadaka walitoa toka zamani, hazikuweza kuwakomboa. Lakini Yesu alipotoa damu yake ikaweza kufanya nini? Kutukomboa. Sadaka zingine zote tutazitoa kwa sababu tunampenda Yesu, sio kwa sababu hatujakombolewa. Sisi tuliisha kombolewa toka tulipookoka. Kwa hatutoi sadaka ya ukombozi mahali popote kwa madhabahu yoyote, kwa sababu tayari ukombozi tunao. Amen. Mtu akinitumikia na afanye nini? Anifuate. Hayo ni mambo mawili tofauti. Amen. Unaweza kuwa ni mzee wa kanisa, unatumika kwenye nafasi na unamtumikia Mungu, lakini kwa maisha ulionayo haujamfuata. Unaweza kuwa ni mchungaji, unatumika kwa Mungu, unachofundisha ni cha kweli, kwamba Biblia imesema usizini, imesema usiseme uongo, lakini maisha yako unayoishi haujamfuata. Hayo ni mambo mawili tofauti. Amina. Nafasi sio kitu kinachokufanya kuwa mtakatifu. Amen. Unaweza kawa ni askofu, Mungu amekuinua. Unaweza kawa ni mchungaji, unaweza kawa ni mzee wa kanisa, ukawa ni shemasi, lakini bado ukawa sio mtakatifu. Amina. Kwa nini kunakuwa na magomvi kwenye makanisa? Watu wanapigana mahali pengine, unasikia kuna vita ya madaraka, watu wanaloga akapata uaskofu.